بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوغزانغو إسلام وأفريكا مشاريك نكاتي نو نوزنغوم زك سوهيل دنيا نزيمة تبيتو يليك وأنوانيا روح العمل الجماعي وضوابطه موي وكو شركيانك كازنا مشارت ياك نو تبهيني كتوك وزارة وقف يا مصري نميمي ني بروفيسا ايما الاعصر تشوكي كوتشا الازهر كتو شالوانا وفسيري سيهم زا كي افريكا سيفزوت نجيما نزاك منزمونكم تكوفو امليزي وفي ام ببيوت اسماي كتيا كتابو تشاكي كتكتيفو وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون الى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Nasema tendeni vitendo na Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake na waumini wataviona vitendo vyenu na mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu mwenye kujua siri na dhahiri, naye atakuambieni mliokuwa mkuyatenda. Na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na ninashuhudia kuwa hakika bwana wetu Muhammad ni mtume wetu na ni mjao wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Ewe Mola wangu, msalie mpe salamu na umbarike mtume wetu na ali zake na masahaba wake na atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma baad, hakika ya mataifa hayajengwi kwa maneno au mabirahamu, bali hujengwa kwa elimu, kutoa na kujitolea. Na miongoni mwa njia za ujenzi wa mataifa na maendeleo yake ni kufanya kazi kwa bidii kamili, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu na msema kweli, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ila akhir al-aya. Nasema tendeni vitendo na Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake na waumini wataviona vitendo vyenu. Na anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anapenda pindi mtu anapofanya kazi yake basi aitekeleze ipasavyo. Kwa hiyo dini na taifa kwa pamoja vinatuhitaji juhudi, jasho, kufanya kazi kwa bidii na kuzalisha, na hasa kwa kuwa dini yetu ya Uislamu na dini ya kazi na kuifanya ipasavyo. Na kwa kuwa mtu ni elementi muhimu ya na ya msingi katika ujenzi wa jamii, kwa hiyo mchango wake halisi katika ujenzi huu haukamiliki na wala hautimii isipokuwa kupitia kazi ya kila mmoja katika jamii husika, ambapo mtu yeyote peke yake anaweza kufanikisha baadhi ya kazi, lakini inapoongezwa fikra katika fikra ya mwingine na juhudi yake kuongezwa katika juhudi ya mwingine, hapana shaka kwamba mafanikio yatakayopatikana yatakuwa makubwa zaidi na yenye manufaa mapana. Na kwa hivyo Uislamu unaipa hadhi ya juu kazi ya pamoja na kuifanya kuwa ni katika sababu muhimu sana na ni misingi ya ujenzi wa nchi mbalimbali na staarabu. Kwa kuwa ndani yake kuna utumiaji mzuri wa nishati na uunganishaji wa ari na ushirikiano kwa ajili ya kuyafikia malengo ya pamoja ambayo yanabeba heri kwa ajili ya watu wote. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. نساعديني katika wema na uchamungu wala msisaidieni katika dhambi na wadui. Na mzingatiaje wa jinsi Qur'ani inavyozungumza ataona kuwa aya zake ambazo zinahimiza uizaji wa moyo wa utendaji na kufanya kazi kwa pamoja. Pamoja na kuwa na ari kama kitu kimoja na nyingi na za kila aina,
Na kwa ajili hiyo kuna kauli ya Mwenyezi Mungu katika jambo hili kwa waja wake, anasema ya ayuhan nas abudu rabbukum, ya ayuhan nas abudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, muabudini, muabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni nyinyi na wake wa kabla yenu ili mpate kukoka. Na kuhusu sala ambayo ni alama kuu miongoni mwa alama za dini ya Kiislamu, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa an aqimu salata, nasimamisheni sala. Na kwa matamshi ya jumla anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha allazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, rukuni na msujudu na mwabuduni Mola wenu mlezi na tendeni mema ili mfanikiwe. Kwa maana aya zote zilizotangulia zinahisi na zinahimiza sana juu ya kazi za pamoja. Na Mwenyezi Mungu anasema akimsamehe mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Na isuburishe nafsi yako pamoja na wanaomuomba Mola wao mleza asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka radhi yake, wala macho yako yasiwaruke kwa kutaka pamoja pambo la dunia, wala usimtii tuliyemghafilisha moyo wake asitukumombe na akafuate matamanio yake yakawa yamepita mpaka. Na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamano kwa kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Na Mwenyezi Mungu mtukufu akatuonya na imgawanyiko na makundi kwa kusema, wa'ti'u Allaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msizo zane mkaigaiwa woga, na zikapotea nguvu zenu, na suburini, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Na jambo lililokuwa na shaka ndani yake ni kwamba kufanya kazi na kutekeleza majukumu kwa moyo huu wa ushirikiano huongeza mapenzi na upendo baina ya watu, na mjunguliana pia baina ya watu wa jamii moja, na kupeleka wasifu wa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa waja wake kupatikana aliposema, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kwa hakika huu umma wenu ni umma moja. Na kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam inaudhibitisha ukweli huu anaposema, mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kuheshimiana ni mfano wa mwili mmoja, pindi kiungo kinapougulu maumivu basi mwili mzima huwa unaugulia maumivu hayo kwa kukesha na kwa kuumwa. Na Sheikh mmoja alikutaka kuwafundisha watoto wake umuhimu wa umoja, na kwamba umoja ni sababu ya nguvu na hatari mgawanyiko, na kwamba mgawanyiko huu ni sababu ya kutawanyika na kupotea. Alikuwa akiwa na mzigo wa kuni na akasema, ni nani anayeweza kuvunja mzigo huu wa kuni kwa kipigo kimoja au hata kwa mapigo mawili? Kila mmoja wao akajaribu bila mafanikio, kisha yule mzee akaufungua ule mzigo wa kuni na kuwagawania watoto wake. Kila mmoja akapewa kuni moja na akaweza kuivunja kwa kipigo kimoja tu. Kisha yule mzee akasema, mishale inapokusanyika pamoja inakataa kuvunjika, na inapotawanyika huvunjika mmoja mmoja. Na Qur'ani
imetutolea mifano mingi sana mizuri ambayo inavutia kazi ya pamoja na kuipupia, na imeweka wazi jinsi athari zake zilivyo katika kuyafikia malengo makuu. Tunamuona mtume wetu Ibrahim alayhi salam alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu mtukufu ajenge Kaaba tukufu, alienda kwa mwanawe Ismail alayhi salam na akamwambia, hakika Mwenyezi Mungu ameniamrisha jambo. Akasema, fanya kama ulivyoamrishwa na Mola wako. Akasema, je, utanisaidia? Akasema, nitakusaidia. Akasema, hakika Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi nijenge nyumba yake tukufu ya Kaaba hapa nilipo. Na kuanzia hapo akaununua msingi wa nyumba hiyo tukufu, na Ismail alayhi salam akawa analeta mawe na Ibrahim alayhi salam anajenga, na wawili hawa wakafanikiwa kuijenga nyumba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu tukufu waliojengewa watu. Na Qur'ani tukufu ina imeuhifadhi milele ukumbusho huu mkubwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alalim. Na kumbukeni Ibrahimu na Ismaili walipoinua misingi na ya ile nyumba wakaomba, ewe Mola wetu mlezi, tukubale hakika wewe ndiye msikivu mjuzi. Na katika suratul Kahf Mwenyezi Mungu mtukufu anatusimulia mfano mzuri wa ushirikiano na umoja kamili pamoja na kufanya kazi kwa moyo wa ushirikiano wa pamoja katika kisa cha Dhulqarnain, pindi alipowasili mfalme huyu mwadilifu kwa watu wasiomjua wala yeye hawajui, na wakamwomba msaada na yeye akawasaidia kile walichokiomba, lakini akawataka washirikiane naye, na akawashirikiana na akawashirikisha katika kazi na kuitumia nguvu yao, wakawa yote ni mkono mmoja mpaka wakafanikiwa kulijenga jingo kubwa ambalo lilikuwa sababu ya kuwalinda wao kutokana na mateso ya Yajuj na Majuj. Na katika jambo hili anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, hatta idha balagha baina as-saddain wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya zal qarnain inna Yajuj wa Majuj mufsiduna fil ard fahal naj'al laka kharajan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda ila akhir al-aya. Hata alipofika baina ya milima miwili alikuta nyumba yake watu ambao takribani hawakuwa wanafahamu lolote, wakasema, ewe Zul Qarnain, hakika Yajuj na Majuj wanafanya uharibifu katika nchi, basi je, tukulipe ujira ili utujengee baina yetu na wao ngome? Akasema, yale Mola wangu aliyoniwezesha ni bora zaidi, lakini nini, nisaidieni kwa nguvu zenu, nitakujengeni kizuizi baina yenu na wao, nileteni vipande vya chuma. Hata alipojaza nafasi iliyo kati ya milima miwili akasema, vukuteni. Mpaka alipokifanya chuma kikawa kama moto, akasema, nileteni shaba iliyoyeyuka ni imwagie, basi hawakuweza kukulea wala hawakuweza kutoboa. Na hivi mtume Musa alayhi salam alizungumza na Mwenyezi Mungu mtukufu, anamuomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu kwa kusaidiwa na ndugu yake Harun alayhi salam, ili awe msaidizi wake anayemtegemea katika jukumu lake alilopewa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Na katika hili anasema msema kweli, Mwenyezi Mungu aliitukuka kupitia ulimi wa bwana wetu Musa alayhi salam. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi ashdud bihi azri wa ushrikuhu fi amri kay nusabbihuka kathiran wa nadhkuruka kathiran innaka kunta bina basira. Musa akasema, ewe Mola wangu mlezi, nikunijulie kifua change na unifanyie nyepesi kazi yangu,
na ulifungue fundu lililo katika ulimu wangu, wapate kufahamu maneno yangu. Nenipe waziri katika watu wangu, Haruna ndugu yangu, kwake yeye niongezee nguvu zangu, na umshirikishi katika kazi yangu, ili tukutakase sana na tukukumbuke sana, hakika wewe unatuona. Vilevile mzingativo wa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili yabarikiwa, ataona ndani yake kuna kurasa zenye kuangazia ushirikiano na ushirika na kazi za pamoja katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake radhiallahu alaihim. Anasema bwana wetu Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, nina apa hakika sisi tulisa hibiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam safarini na nyumbani, na alikuwa akitusaidia kwa kazi ndogo ndogo na kubwa kubwa. Vilevile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishirikiana nao katika kazi ya na ujenzi yeye mwenyewe, na anawahimiza kuwa pamoja na kutotengana. Na katika siku ya vita vya Khandaq, anasema Bura ibn Azib radhiallahu anhu, nimemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam siku ya Al-Ahzab akipepa mchanga, na mchango uliufunika weupe wa tumbo lake, huko akisema Allahumma laula anta mahtadaitana mahtadaina, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, fa anzilanna sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama in laqaina innal ula qad baghaw alaina wa iza aradu fitnatan abaina. Ewe mola wetu, kama si wewe tusingeongeuka wala tusingetia sadaka wala tusinge sali, tunakuomba utushushia utulivu juu yetu na uikitise miguu yetu pindi tutakutana na makafiri vitani. Hakika watu wa Makka na makundi mbalimbali yametugeuka, na wanapotaka fitina sisi tunaikataa. Na bwana wetu Salman al-Farisi radhiallahu anhu alikutaka kulima na kupanda mitende 300, na ajikomboa kwayo kutoka katika utumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, msaidieni ndugu zenu, ndugu yenu. Anasema Salman radhiallahu anhu, wakanisaidia kwa mitende. Mtu mmoja akaleta michi 30 ya mitende, na mwingine akaleta michi 20, na mwingine analeta michi 15, na mwingine analeta kiasi alicho nacho, mpaka nikawa nimekusanya michi 300. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniamrisha nichimbe mashimo, akasema na utakapomaliza unijie mimi niwe mwenye kuipanda kwa mkono wangu. Akasema nikaichimbia vishimo vya kupanda, na wenzangu wakanisaidia. Kwa maana masahaba wote walisaidia Salman al-Farisi katika michi yake na kupanda michi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu mno watu wa ukoo wa Ash'ariya kwa sifa za juu mno, pale walipokuwa na moyo wa kufanya kazi pamoja. Moyo huu iliwatangulia kila wakati katika miamala yao, wakiwa katika nyakati nguvu kabisa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal ash'ariyin iza armalu fil ghazwi au qalla ta'amu 'iyalihim bil madinati jam'u ma kana 'indahum fi thawb wahid thumma iqtasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bis sawiyya fahum minni wa ana minhum. Hakika watu wa ash'ariya wanapofiwa na walezi wa familia zao vitani, au wanapopungukiwa na chakula cha kuzilisha familia zao, Madina hukusanya walichokuwa nacho katika kitambaa kimoja, kisha kugawana baina yao katika chombo kimoja kwa usawa. Watu hawa ni wangu mimi, na mimi ni miongoni mwao. Ninaisema kauli yangu hii, na nimemwomba msamaha Mwenyezi Mungu mimi
pamoja na kukuombeeni nini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Na katika hotuba yetu ya pili, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mlezi wa viumbe vyote, biki yake na wala hana mshirika wake. Nene nashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Nene nashuhudia kwa hakika bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu na mjaa wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Ewe Mola wangu, msalie impi salamu na umbariki mtume wetu na ali zake na masahaba wake na atakaye wafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, hakika ya kazi ya pamoja tunayoilingania ni kazi ambayo hujenga na wala haipomoe, na hawakusanya watu na wala haigawani, nayo ni ile inayofanywa kwa misingi ya kisheria ya kuliana baina ya watu wa jamii moja kwa namna ambayo haonekani ndani yao mwenye njaa au anayehitajia kitu, au kwa misingi ya kimalezi na kielimu kama ushirikiano wa wanachuoni katika tafiti zao za kisayansi na wanafunzi katika kazi zao za kielimu wanazopewa shuleni, au kwa misingi ya kitaifa kwa ajili ya kazi ya kuliendeleza taifa, kulikuza kimaendeleo katika nyanja zote muhimu, na wala siyo kazi inayojengeka kwa miito angamizi ambayo watu hukusanyika kwa ajili ya kuua au kuharibifu mali au kumwaga damu za watu. Nuhakaribu mataifa na kufanya majaribio ya kutaka kuyazoofisha au kuyaangusha mataifa hayo, miito hiyo inajengeka kwa uongo na uzushi na kuvuruga kweli wa mambo bila kujali dini, taifa au hata zamira ya mtu. Hakika ya kazi ya pamoja baina ya watu wote inayolinganiwa ni kazi ya ujenzi kwa ajili ya masilahi ya dini, taifa na utu na watu wote. Navyo vyote hivyo vinaambatana, na hakuna hata kimoja kinachojitenga na kingine. Katika hivyo kuna haja ya kuweka misingi imara ya watu kuwa na moyo huu wa kufanya kazi pamoja katika nafsi za watu na nafsi za watoto wetu, na kubadilisha ukawa ni mfumo wanaoishi katika maisha yao, upendo ukatawala na mjunguliana ukaongoza baina ya watoto wa jamii moja, na sisi sote tukapanda zaidi na tukawa katika nafasi inayolingana na nafasi yetu katika kila nyanja. Sisi tunasisitiza kwa wanachi pindi watoto wao wanapoongozwa na moyo na kufanya kazi kwa pamoja, basi njia hii itazifanikisha kazi ambazo zitaonekana kwa wengine kuwa haziwezekani kufikiwa, na kuona na kujaribu na uhalisi wake sasa na tangu zamani ni dalili tosha ya hayo ya misimavyo. Fallahumma aminna fi autanina wa wafiq ummatina wa aimmatina wa ulati umurina wa hafaz biladana min kaidi lkaidina wa fasadi lmufsidin. Tunakuomba ewe Mola wetu, utupi usalama katika nchi zetu na uwawafikishe wanachuoni wetu na viongozi wetu katika mambo yetu, na uilindi nchi yetu kutokana na vitimbi vya weni navyo na kila aina ya uovu na waovu. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.